wewe unajua mimi nawajua nyinyi wote. Wewe mama na kuona tu wewe umevaa t-shirt ya ODM. Hatutaki mtu kuharibu mkutano, si ndio? Wangapi wanasema mkutano uwe wa amani? Ukinisumbua hapa hii suti naweza toa. Hii suti wewe inatoka. Huwa tunatoa suti. Wangapi wanajua Sifuna anatoanga suti? Nivae sufuria kwa kichwa. Tupambane na watu wanataka kuharibu mkutano. Nataka tuwe na mkutano wa amani. Hakuna campaign hapa, hakuna uchaguzi. Tumekuja kuleta chakula, si ndio? Basi. Songa nyuma kidogo tena. Songa nyuma bwana. Mimi ndo nakwambia. Asante sana. Sasa naomba kwa heshima. Mimi nawaona tu, nawaona. Hiyo mtakuja kusema 2027. Tunataka chakula ipikie watu ambao wameathiriwa leo. Haya, pitisha mheshimiwa Ladwa, chairman wa ODM wa Nairobi. Pole pole tu. Haya, naomba hapa mbele vijana. Tuna viongozi wengi tafadhali. Sisi tuko na wageni. Wewe tulia. Wewe, mama yangu, uchaguzi haijafika, tulia. Haya, naomba viongozi wapewe nafasi hapa tafadhali. Tuweze kuwatambulisha. Iko viongozi hapa nyuma tafadhali. Nataka wapewe nafasi hapo. Hapa kwa jukwaa. Haya, Madare oye! Tuendelee, tusiendelee. Wangapi wanasema tuendelee? Asanteni sana. Nataka tuanze na viongozi wa Madare, wawasalimie, alafu tukuje kwa viongozi wa kitaifa. Tunakubaliana?